Nyaike. Rada. Mimi niko poa pia. Nimetoka shughuli kiasi hapa Lady Hope, kunaikuwa na ka meeting kidogo cha ya charity, nasikia kuna charity. Kwa nini mnapanga huko kingine? Kuna huko kingine tena kubwa kama this year imekuwa ya 2022, kuna next 2023 January. Sasa year last year nilihata. Ulikosa hii mwaka? Ni mwaka actually. Ulikosa? Ah, huu cheko ndugu yangu. Kuna nyingine big next year 28 January. Olai. Big. Olai. Usikii kuna wazima mbogi, team Bocha linakuja, team Youngster. Team big big. Pia Mombasa buses. Ushaipanda gari Mombasa? Unacheko. Iko bana. Zonda kuniambia ni kutiok ni pandae ni ya Mombasa. Si ndio utasikia ile comfort ya mabigi bana pale bana. Ya, hiyo ni. Hiyo niko ndani. Na hata hivyo kamna mbogi. Mbogi? Niko na mbogi. Ya area gani? Tujue area gani kwa kupenda. Tu dando lazima tulane. Bana, sisi tunakuja mpaka nakwambia governor. Eh, team baadhi mpaka nini mpio mpaka timu wanyonyi anaamua kusikii alikuwa this year hata bado anasema anaamua kauradi baadhi nakwambia cancer awareness imefikia mtaa baadhi make sure awareness imefika mtaa kweli sasa sitogongana kimoja